leo tumeandalia pishi nyingine. Kwa leo tutafanya mashed potatoes, tutazisaid na steamed veggies na samaki wa kukausha. Kwa hiyo bismillah tutaanza. Kama kawaida mko na Chef Khaira, karibuni sana. Karibuni sana, tunaanza na kuchanganya samaki wetu. Maji kama mnavyoona, mimi naanza kumenya viazi vyetu. Chef Khaira hapa atatuchanganyia samaki wetu. Hapa tuna mchanganyo wa vitunguu saumu na tangawizi, paprika, uzile, pilipili manga na bizari. Tia chumvi kidogo, saizi yako mwenyewe unavyoweza. Tutatia mama sita. Tutatia na mustard kidogo. Kama kawaida na pilipili mbuzi kutoka Nature Life. Mbuzi ya Nature Life. Kama unaweza kutuanga, unaweza kutuanga. Lakini hii inaleta test kidogo kwa sababu mito na vitu vingine. Tutatia na ndimu. Changanya vitu vyote ili vyote samaki wote wakolee. Hawa samaki tutawakausha, kwa hiyo tutawacha kama dakika mbili tatu ili waingie mpaka ndani ile ladha yote, chumvi na vitu vingine, alafu tutawachemsha kidogo mpaka wakauke. Kio Haira anaendelea na kukata, anakata mapande mapande ili ipate kuiva vizuri mara moja. Alafu tuendelea na samaki wetu, tutaacha kama dakika mbili tatu upate kukolea vile viungo. Alafu tutakuja kutia kwenye hizi veggies, tutatia chumvi kidogo, alafu tutazichemsha kidogo. Viazi vyetu kama mnavyoona, leo tutafanya kwenye rice cooker yetu. Nimetia viazi hapa. Na hapa nitachanganya na vitunguu saumu na tangawizi kiasi ili ije tusaidie kupata test, na chumvi kiasi. Alafu nitaacha vichemke. Vichemka, tutaweka na veggies hapa juu ili zipate kuwa steamed. Kama matobo yake mapana, tumeweka hii foil, alafu tumetoboa toboa kidogo ili sipate kupenya chini.
vitu vinaendelea kuchemka, tutaviacha kama dakika 10 mpaka 15 huku tukiendelea kwenda kutia samaki wetu kwenye jiko. Mpenzi watazamaji, baada ya viazi vyetu kuchemka, nimevimwaga maji kama mnavyoona, nikaanza kuviponda kidogo. Hatua inayofuata nitatia hizi cheese cubes 4. Hasa mashed potatoes zinatakiwa jinsi gani, yani zinafanywa ili ziwe tastier. Na tutachanganya kidogo na maziwa kijiko kimoja. Pia wakati tunachanganya tutaangalia ile consistency yake iko vipi. Kwa hiyo kama sasa hivi hapa, ngoja niongeze tu kabisa cha pili. Halafu nitatia na flavor. Hii ni flavor ya aromat ya chicken. Ukiwa hata unayo ya utakisia tu kiasi fulani ili ifanye iwe tastier. Then tutachanganya mchanganyiko wetu wote, tutauponda vizuri viazi vyetu na hizi zetu. Zitabondeka kwa urahisi kwa sababu hivi viazi ni vya moto. Kwa hiyo everything will be nice. Endelea kuchanganya mchanganyiko wako kama nilivyoonyesha awali mpaka ufikie consistency hii hapa. Hii ndio inatakiwa. Ikishakuwa this smooth, ina maana tayari kwa ajili ya kupakuliwa. Na hapo tusikilize mawili matatu kutoka kwa Chef Saira. Tayari tumechemsha kidogo, alafu tumetia kwenye kuka kwa bake ili upate kukauka. Tumetia mafuta kidogo chini ili upate usigane. Tayari samaki wetu. Hizi ndugu watazamaji wa Mai Zanzibar. Leo nipo tena mwonjaji wenu rasmi, nimeitwa nije nionje msosi wa mashed potatoes na samaki aina ya jodari pamoja na veggies. Nitaonja msosi huu ili niwape maoni yangu juu ya utamu na ladha yake, kwani sijawahi kuonja msosi kama huu. Kwanza nimeuona hapa Khaira's Kitchen leo. Mashed potato ni noma, si mchezo, kitu cha ukweli.